Hujambo mtazamaji na karibu kwenye makala uyapendayo, makala ambayo tunakuletea wageni ulio waenzi ambao kwa muda hujawaona ama kuwasikiza. Makala ya WAKO WAPI hii leo mtazamaji, tumepata fursa kipekee kumpata mbunge wa zamani ambaye alikuwa mbunge wa Rangwe, ambaye mtazamaji tuzungumza na yeye atuambie yuko wapi siku hizi, anafanya nini. Najua wengine wetu sasa mmeanza kugesi anaweza kuwa ni nani au ni nani. Mtazamaji si mwingine ila ni Shem Ochuodho. Hata tuambia siku hizi anafanya nini, na tutaweza kusikia kutoka kwake iwapo anarudi siasani ama ameamua siasa hapana. Jina langu ni Mary Atuoli. Mheshimiwa, karibu sana kwenye makala haya. Asante sana Mary. Ukiona tumefululiza kufika kwako katika mtaa huu wa Karen, inamaanisha Wakenya wanakupenda, wamekuulizia. Na niposa tumefika, na tungependa uambie mheshimiwa siku hizi uko wapi, unajihusisha na nini, hawakuoni sana. Asante sana. Niseme Maria. Naam. Asante kupata fursa kututembelea. Naam. Na sisi pia tumefurahi, wa Kenya tukufu, nimefurahia kupata fursa huu kuongea nao na nao nanyi. Na niwajulishe tuko sawa, tuko hai, tungali hai. Tuna bado tunaipenda hii nchi. Na sana sana nahusiana na mambo ya Wakenya ugaibuni. Na tumetoka mbali nao, niseme tangu mwaka 2001 wakati wa bunge wa nane, the 8th parliament, wakati balozi mheshimiwa Mohamed Shidie nami tuli sponsor bill kwa bunge ya dual citizenship. Ingawa hiyo bill ilishindwa, lakini tulifurahi, hatuku komaa hapo, tuliendelea nayo kusukuma mambo ya dual citizenship ambayo inakubalia mtu anaweza kuwa na citizenship ya pili, mtu anaweza kuwa Mkenya nawe pia awe na passport ya Marekani pia tuseme kwa mfano. Kwa hivyo ni safari tumetembea kwa kwanza kuwajulisha wa Kenya umuhimu ya wale wanaenda ugaibuni. Sana sana wanaleta hela kadhaa humu nchini, tuseme foreign exchange. Wanaleta zaidi ya bilioni dola bilioni tatu ama Kenya shilling bilioni 300 na juu kila mwaka, wakileta wanasaidia kupapanua uchumi ya Kenya. Na hiyo pesa ni juu zaidi kushinda ile pesa tunapata kwa majani chai, kwa maua, kwa kahawa. Kwa hivyo ni muhimu sana wale wa Kenya wa ugaibuni tuangalie mambo zao. Kama sivyo kawaida na tumikia Sudan, Juba. Nimefurahi wakati huo na endesha hiyo mambo ya diaspora, sababu tumefika kiwango tunaona kuna Wakenya wengi hasa vijana ambao wamekosa kazi, wana uwezo, wana marupurupu wapati, wamekosa. Kwa hivyo tuna njama na inaendelea, kuna mambo kadhaa tunaifanya kuwainua. Tuseme kwa kaunti 10 kama Kisi kaunti, kuna wenzetu ambao wameunda kiwanda, kuna factory, wameajiri karibu vijana 100 na wanatumia banana, kutoka banana wanatengeza bidhaa, vitu kama 10 hivi. Wanatengeza banana jam, wanatengeza banana wine, wanatengeza soap, wanatengeza sanitizer, wanatengeza ladies hair na kadhalika. Na hiyo tu kutoka kwa banana. Naye pia kuna wenzetu hapa karibu Kiambu Lari, au wanaangalia mambo ya mushrooms. Naye pia ni Mkenya, alikuwa Europa kwa miaka kadhaa, karudi, anaitwa Dr. Njoki Mitugo. Tunafanya naye pamoja kuairisha hali ya vijana, sababu tunafikiria kawaida vijana wanaogopa mambo ya agriculture, lakini agribusiness nayo pia ni namna moja
kupata marupurupu. So tunajaribu kuwa encourage wakiendesha mambo kama hayo. Na mheshimiwa, unashirikiana mara kwa mara na Wakenya ambao wanaishi ugaibuni, unasikia lalama zao. Je, unahisi kwamba Kenya imefanya vya kutosha kuweza kusikiliza maswala ambayo yanawakumba na kuweza kuyatatua, ama changamoto lipo? Na iwapo kuna changamoto, shida iko wapi? Kwa kusema ukweli, Mary, Wakenya wa ugaburi kwa ibuni hawana furahi sana. Hata mimi mwenyewe siwezi kusema niko na furaha, sababu naweza kusema kwa kingombo ko disillusioned, sababu haifai ile umaskini tunaiona Kenya iweko. Tunaona kama kuna shida kubwa tatu zaidi. Kawaida watu ongea juu ya corruption, lakini ile juu zaidi kwangu ni impunity. Impunity, kukosa kutii sheria, lack of good governance, or respect for rule of law. Hiyo ndio inaumiza Kenya zaidi. Naye ukabila, tuseme tribalism. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nikitumikia serikali ya Rwanda, na waziri wakati huo wa mambo ya mawasiliano alitutembelea Rwanda akiwa na waziri mkubwa wangu. Nilikuwa nikimsaidia rais Paul Kagame, ambayo namheshimu sana. Napenda mambo zake za vision na kunayo, na napenda mambo ya teknolojia sana. Huyu waziri kutoka Kenya akamweleza mwenzake, waziri wa Rwanda, huyu alikuwa ananiita kijana, huyu kijana wako ndiye alinifunza mambo haya ya teknolojia. So baada ya yake yeye waziri kwenda, waziri wa Rwanda akaniuliza, hey Shem, waziri anasema wewe ndiye ulimfunza haya mambo, kwa nini wewe huwezi kuwa waziri? Nikamwambia waziri si yeye peke yake, hata permanent secretary, wakati huo alikuwa anaitwa permanent secretary, PS. Hata PS wake mimi ndio nilimfunza haya mambo ya teknolojia. Lakini natoka kwa wrong pedigree sababu ya hali ya ukabila. So hali ya ukabila imerudisha Kenya nyuma sana, sababu saa ingine naonlea vijana wetu, my daughters, my children, naonea huruma, sababu saa ingine ni jina lao la pili. Inategemea kitambo waitiwe watumikia serikali, saa ingine hiyo inaangaliwa. Sio nzuri, hatuwezi kuendelea mbele tukiwa na hiyo ukabila. So lazima tupate namna ya kuangamiza ukabila, ufisadi na hiyo impunity, kukosa kutii sheria. Na mheshimiwa, ukizungumza na Wakenya ambao wanaishi ngambo, kwa mfano kuna mwenzetu hapo Betty Otieno ambaye anaishi London. Right. Akizungumza na wewe, akwambie matatizo ambayo wanakumbana nayo huko. Ukija kuzungumza na serikali ya Kenya, je, wanakusikiza ama hapana? Kwa kweli tumekuwa tukifanya karibu sana na Wizara wa Mambo ya Nje, Foreign Affairs. Tumekuwa waziri Dr. Rachel Mamo, naibu wake Honorable Ababu na Mwamba, alikuwa mmoja yetu wakati alikuja kwa mwanasiasa, alikuwa akitumikia Marekani. Hata tulikuwa na kikundi chetu, wale walikuwa na mpango njama ya kuja kupigania viti humo nyumbani. So baadhi ya balozi wa Mamo ni kama mmoja yetu, hasa naye pia mheshimiwa Babu, hata permanent secretary Ambassador Kamau. Lakini ingawa tuna national diaspora policy ambayo rais aligundulia February 2014, na nikawa na futsa, nikabarikiwa, mimi ndiye alinipatia kwa niaba ya madiaspora hizo diaspora policy. Lakini ubaya wakati wake umeisha, na labda kwa ukosefu ya pesa hakuna mengi yametendeka, sababu lengo lake lingekuwa ni how do we mainstream diaspora, watahusiana aje
kwa mambo ya kuendeleza hali ya uchumi ya Kenya. Na kusema ukweli, kuna mengi tungefanya na hatujafanya. So kwa hivyo najua hivi punde naibu waziri akasema wataangalia mambo ya ku-review diaspora policy ya miaka mitano ijayo. Tunaomba kama itawezekana kwa mara ya kwanza diaspora nao pia wawe involved, vile kwa katiba yetu tuko na mambo ya public participation. Itafaa nzuri zaidi kama madiaspora wenyewe pia maoni yao pia zichukuliwe na iwe kwa considered kwa hiyo diaspora policy mpya. Mheshimiwa, nadhani umekuwa ukiona hasa kwenye runinga wahudumu wa nyumbani ambao mara nyingi hujipata warabuni wakifanya huko kazi. Na wanapata mateso sana kwa sababu huko nduko wa Kenya wanaumia sana kuliko mataifa mengine humu duniani. Je, serikali ya Kenya inapaswa kufanya nini ili kulinda haki za wahudumu wa nyumbani wanapoenda kufanya kazi katika mataifa ya warabuni, kwa maana wengi wanateswa na hata kuuawa. Mara nyingi miili yao inaletwa, watu wanazikwa, watu wananyamaza. Wewe kama mwakilishi wao, ungependa serikali ichukue hatua gani kuwalinda hawa hudumu wa nyumbani? Kuna wale ambao wamesema hata watu wasiende, wafunge hizo wajenti ambazo zipo, ambazo zinawapeleka huko, na wasahau maneno ya warabuni. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa kazi, watu wanasema wacha niende nikifa nife. Ni kweli. Serikali inaweza fanya nini kuhakikisha kwamba ndio wanaenda kufanya kazi lakini hawapitii mateso wanayopitia? Ni kweli, mara nyingi kuna Wakenya wale wako na shida wanatukujia wakituambia wakitaka usaidizi. Kwa kweli Wakenya wale wako ngambo wanaweza kujitetea. Lakini saa nyingine inapatikana kwa shida fulani na wenda watataka usaidizi. Hasa wakati huu wa COVID, kuna Wakenya wengi tumewasaidia tukifanya pamoja na Ministry ya Foreign Affairs na UN, International Organization ya Migration, hasa na well-wishers wengine. Tuseme kama 6 months ago, tulirudisha humu nyumbani wasichana kama 30 kutoka Lebanon. Wakati tulipata jambo kwa wiki mbili, wamekuwa wakiishi kwa on the streets. Na mmoja yao alikuwa mzito, alikuwa I think 8 months expectant. Mwingine alikuwa ni mtoto kama 3 months old, na anaishi on the street, you can imagine. Tulihusunika sana, na kuna marafiki huko Lebanon tulifanya nao. Kwa bahati mbaya, kwa kati huo tukupata saidizi kutosha kwa serikali, kusema ukweli. Embassy yetu huko haikufanya kazi nzuri, lakini kuna watu binafsi walichanga pesa, waliwapatia tiketi, wakawasaidia kupata certificate ambapo nayo pia wakaja. Sio hao wa Kenya peke yao, hata kuna wasichana wa Cameroon tuliwasaidia pia, tukishikana na hao well wishers wa Lebanon, wakarudishwa pia makwao. Lakini kuna wakati zingine tukifanya na Foreign Affairs, tumeleta Wakenya wale walikuwa na shida India wakati wa COVID, wengine walikuwa Afghanistan, hata kuna wengine walikuwa Ulaya na Marekani ambao walikuwa na shida hasa wakati corona ilianzia. Lakini sisi pia tumekuwa tukisema Kenya Diaspora Alliance hatuko Welfare Association. Imetulazimisha kwa kati huu tunaunda KDA Welfare Association kuangalia na mambo ya hiyo welfare. Kuna wale watu wanaaga dunia, wanapatikana na matatizo fulani. So wenda hiyo itakuwa ikihusiana sana na mambo hizo za welfare. Na kwa nini katika balozi mbalimbali, embassies, hazina uhusiano mzuri na Wakenya ambao wanaishi nje?
Je, ni mabalozi wabaya wanatumwa ama shida iko wapi? Kwa sababu mara nyingi ukiuliza wa Kenya uhusiano wao na embassy si mzuri. Je, na ni kitu ambacho kimekuwa hapo kwa muda mrefu. Hata ambassadors wakibadilishwa bado uhusiano si mzuri sana. Ni wa Kenya ndio wasumbufu huko nje ama ni mabalozi wabaya ndio wanatumwa? Nimekuwa na bahati kupitia karibu nyingi kama sio zote embassy za Kenya ambayo ziko ugaibuni. Nimewahi na fursa kutumikia nchi tofauti tofauti. Tuseme kama karibu nchi 100 tofauti. Kutoka Fiji, Australia, Germany, UK, South Africa, Rwanda na kadhalika. Na kwa ukweli, ingawa kuna mabalozi wachache, tunaweza kwa hesabu kwa mikono, kwa vidole, wana uhusiano vizuri sana na wa Kenya, madiaspora. Wengi wao kawaida waangalie hali na haki ya wa Kenya ambao wangekuwa wakiwalinda vizuri. Kusema ukweli, hata kama ni Canberra, kama ni London, kama ni Harare, embassy, ukipata karibu kiasi 110, 10% ya watu Kenya wanaenda kwa embassy, una bahati sana. Tuseme karibu, tuseme 90% ya Wakenya hawana uhusiano yoyote kwenda embassy. Tungependa kuwa encourage Wakenya wawe wa karibu na embassies. Ndio sababu mtu akipatana na shida inapatikana rahisi na usaidizi inaweza kuja haraka. Naye pia tunawa encourage kuform vyama, kama ni SACCO, kama ni vyama vya welfare, kama ni investment club, ndio inakuwa rahisi. Ndio pia hata wale wanataka kuinvest nyumbani, tunawa encourage kabisa wawe wakiinvest nyumbani, ndio tupate kuajiri hata vijana wetu na kina mama zetu. Niseme kwa wakati huu tuna mpango ya kuzindua Mama Mboga Fund, Diaspora Mama Mboga Fund, ni kuwasaidia startups. Tayari tunafanya pamoja na GIZ, for example, kwa mfano, GIZ ina project inaitwa Weed Africa. Kama tungekuwa na uwezo, kama Kenya Diaspora Alliance, tungesema popote ambao tuna embassy ama mission tuko nayo, wawe wa Kenya tayari wakipiga kura. Ingawa tuseme kama West African, kuna wakati tulikuwa na embassy peke yake Abuja. Sasa mtu akitoka Senegal, akitoka Niger, akitoka Togo, akitoka Ghana, ilikuwa inafaa aende Abuja. Lakini hivi karibuni tulizindua ubalozi naye Accra pia. So at least wale wako Ghana, kama tungewapatia nafasi kujiandikisha kupiga kura ingewezekana. Naye Marekani pia, tunajua kuna nchi tuseme kama wale wanaishi Seattle au Washington, balozi ile tuko nayo Washington DC ni mbali nao. Ni kama kutoka nchi moja kwenda nchi zingine za South Africa kutoka Kenya, mtu aende kupiga kura. So bado tuko mbali, na kitu ingetuisaidia ni teknolojia. Na hata kuna wakati tumezindua teknolojia tunaita M-Kura ama M-Vote, ambayo inawezesha mtu anaweza kutumia simu zake vile tunatuma M-Pesa. Mtu anaweza kutuma kura yake. Hakuna namna nzuri kushinda hiyo. Na iko na security ya kutosha. Tunatumia teknolojia na itwa blockchain. Ingetusaidia sana, lakini goodwill imekosekana. Tunaomba siku moja, hata ingetusaidia, Kenya ingeongoza dunia nzima kwa mambo ya mobile voting. Kuna nchi zingine zimekuwa tukitumia mobile voting. Estonia ilikuwa nchi ya kwanza kutumia electronic voting, lakini haikuwa mobile voting. Marekani kuna states ambayo zinatumia mobile voting, lakini sio kwa federal, national government, nchi nzima. So vile M-Pesa tuliongoza dunia nayo, M-Vote ama M-Kura tungeongoza nchi, na ingetuletea pesa mingi. Na huko pande moja tunalia vijana wana kazi, wamekosa ajira.
Na pande ingine tuna namna ya kuwawezesha wajinue na tena pia watuletea pesa kutoka mambo ya teknolojia. Natumai kwamba watachukulia swala hilo kimaanani ili kuweza kuokoa maisha wa Kenya. Na mheshimiwa, hatuwezi maliza mahojiano haya bila kuzungumzia siasa. Wewe ni mwanasiasa. Na wanasema once a politician, always a politician. No. Ulikuwa mgombea mwenza wa mheshimiwa Paul Mwite. Kweli. 2022 inafika. Ulikuwa pia vile vile mbunge wa Rangwe. Umejipanga vipi? Siasani waingia ama umestaafu? Ingawa bado naangalia vile mambo yanaendelea na vile nilisema iko disillusioned na sio mimi peke yangu. Kuna Wakenya wengi hawana furahi sababu haifai ile hali ya ukosefu tuko nayo, tuseme ukosefu wa kasi, ukosefu ya mapato. Haingekuwa kama tungekuwa na viongozi na uongozi safi. Kwa hivyo kuna what we call leadership deficit, ukosefu ya uongozi bora. Kama watu walikuwa mbele ya tuseme Wakenya wazalendo ambao walikuwa mbele ya mabadiliko kuanzia ya 97 2002, hata 82 wakati tulikuwa viongozi ya wanafunzi chuoni University of Nairobi na tukafungwa in 1982. Hatuna furahi sana sababu tulikuwa tukapigania haki ndio tupate inclusive, prosperous, united Kenya. Hatujafika hiyo kiwango. Kuna wale wachache ndio wanafurahi. Wakenya wengi bado wako na shida na haifai hiyo hivyo. So tunaona kuna wale wa siasa kawaida wanakuwa recycled. Hatuoni kama wanaleta sera mpya ambayo itasaidia Wakenya. Hauoni kama utachelewa kwa sababu baki miezi michache mno, chini ya mwaka mmoja. Sijaamua kama nitajiingiza siasa. Saa nyingine unasema kuna haja kweli. Naye pia lazima niseme tume commercialize politics. Siku hizi ile bei ya siasa tumepeleka juu sana. Tumefanya siasa ni wale watajiri tu ndio wanaweza kufanya siasa. Haifai iwe hivyo. Ndio sababu tulikuwa tukiunga IBC mkono mambo ya capping of electro finance. Ile pesa inatumika kwa siasa inafai punguzwe ndio tupate viongozi nafasi. Sio sababu ni pesa mengi wamekuwa nazo wanakuwa uongozini. So bado kuna shida, lakini ningependa ni encourage wazalendo. Naona wengine wanajisanya pamoja wasaidie wa Kenya kupata uongozi hiyo inayofaa. Sio lazima iwe mimi, lakini nikipata group nzuri nitakuwa nikifurahi kwa support, kwa unga mkono. Na najua Wakenya wengi wako ugaibuni, tukipata suluhu nzuri watawaunga mkono pia. Bado tunaongea. Asante sana mheshimiwa. Tukimaliza, kauli za mwisho, kama kuna kitu ambacho ungependa kuongezea kwa dakika moja tutafadhali. Ningependa kuwapongeza Wakenya wa ugaibuni kutosahau nchi zao vile wanatuletea hela na hata mambo ya kwa ujuzi pia wamekuwa wakitusaidia nao. Na kwa kweli kama tungewapa incentives ile hela wanaileta hata wangeleta zaidi. Tumeweka lengo ikifika mwaka 2030 tunataka hii 3 bilioni 3 dola ingapayo inakuja iwe bilioni 6 kwa kila mwaka. Naye pia kwa wakati huu kidogo nyingi yao inaenda kwa mambo ya kawaida ya chakula, mambo ya fees, kusaidia familia. Ni kiwango 25% peke yake inaenda kwa investment. Lengo tumeweka ikifika 2030 tunataka ipanue kidogo iende 30% iwe ikienda mambo ya investment. Asante sana mheshimiwa. Shukran kwa muda wako, ushauri wako. Tumekusikia unachokifanya na unachopania kukifanya. Asante sana. Kwa hii nafasi. Karibu mheshimiwa. Asante.
Na vile vile mtazamaji, na kushukuru sana kwa kutazama makala haya Wako Wapi na kuweza kuulizia wale ambao unawapenda. Iwapo kuna yote ambayo ungependa kumuona kwenye jukwaa hili, basi wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNnews @KTNKenya au @MaryKilobi. Jina langu ni Mary Atoli. Wikendi ijayo utakuwa na mgeni mwingine. Endelea kutazama runinga KTN News. Kwa heri. This is KTN News.